Drinking bitter coffee, commonly known as Kahawa Tungu, dates back to the Arab trade along the Kenyan coastline. For the love of Kahawa, in down coast you'll find lots of joints locally known as Maskans. These joints are meeting points for men after morning prayers and long day work. Join me to find more about this sitting and sipping Kahawa Tungu culture in down coast. Kwa jina Togolani basi. Hapa tuna matayarisho ya kahawa chungu, njugu na tangawizi. Kweli ni uraibu ambao ukiuzoea hata kama ni wakati wa joto ama wa mvua huwa ikiingia kwa akili basi uwezi acha hata wakati wa joto. Na hasa wanaume manake ni stimulate. Na maana utakapotumia kahawa mwili wako unakuwa na joto. Kwa hivyo wengine hutumia akasema ni dawa kwa upande wa mama ambapo kinywa unaongeza nguvu na pia inaweka watu pamoja. Sisi tulivyozaliwa tuliona wazee tayari wanapika kahawa. Na sisi vijana itabidi hatuna budi kufuatilia. Na mbali na kwamba ni utamaduni ama ni chukuko, pia ni biashara. Kwa sababu mimi niko hapa kwa ajili ya biashara. Kahawa chungu na njugu huwa inaleta mambo mazuri. Na pia inaendana. Kama vile njugu na kama kahawa na tende. Kitu tamu tamu. Huwa inaendana na hii chungu. Napata nikinywa hilo chungu sina wasiwasi. Na tamu na mimi siwezi. Ni mtu aitishi kama hiyo dawa yangu ambayo nauza. Kuna dawa kama hapa, hiyo ni dawa ya mitishamba na hii ni mchanganyiko wa miti ambayo haina madhara lakini inatibu, inaongeza nguvu za kiume na za kike. Kwa hivyo hii mtu paka aitishe, nauza kijiko shilingi 20 kwa pamoja na kawa ni 30, lakini mtu paka ahitaji. Na customer wa kike na wapata lakini si wa chungu kupenda tangawizi. Na tangawizi ni nzuri kwa sababu pia hutibu wenye kusikia kifua. Ukichanganya kunywa tangawizi basi kifua wa laini. Nawaambia wenzangu kuna nusu mume na ya kiume na ya kike. Nusu mume vile tulikuwa tunaongea nyachanganya. Ya kiume ni chungu. Ya kike ni ile tangawizi sasa ile sukari leo na mnawapaka na kina mama na watoto. Kahawa kwanza ni kiburudisho. Kwanza. Yaani ikiwa wewe unajihisi mchovu mchovu umechoka unapopiga kahawa hii uchangamka. Hata wenyewe wataalamu wanasema mnywaji wa kahawa chungu ana uwezo wa kuishi maisha marefu kuliko yule ambaye hanywi kahawa. Na mimi pia naweza support hilo. Maana naona vile inavyofanya kazi. Miaka mingi hata 20 inafika kulingana na umri wangu. Na uja una madhara yake? Sina madhara. Kwanza unifanya nikachangamka. Na ndio maana siwezi kuikosa. Iwe hapa ama maeneo mengine nikiona inanipendeza naitumia. Na kwa maana hiyo hali yote ya Kongo. Kwa maana hiyo kahawa haina madhara. Utaifua hiyo t-shirt leo. Nakwambia hiyo t-shirt utaifua hiyo si utaifua.
ndani. Kwa mbona kawa za chef? Ndio tunasema ni baya. Ndio.